Salamu wa ndugu wapenzi na wasalimia nyinyi wote popote mlipo. Leo mko pamoja na mimi Sengiumva Zilfa kwenye kipindi chetu cha Fizz Media. Nimependa kutembelea kwenye airport ya Burundi. Airport yetu ya Burundi mnaona gisi ilivyoisha. Airport yetu ya Burundi ni nzuri. Airport ya Burundi wameitengeneza rompwe. Airport yetu ya Burundi umetengeneza barabara zinakwenda kushoto, zingine zinakwenda kulia. Airport yetu kabisa nimeipenda hata na mimi penye nilipo. Wandugu wapenzi, mnavyoona gisi magari yanatembea vizuri, watu wa makinga wanatembea, wa miguu wanatembea, wa moto wanatembea. Amani kabisa inatawala kwenye nchi yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Haya. Hii barabara yetu pana kampuni inayoitwa Azam. Azam ndio ile kule. Hii barabara yetu pana kampuni inaitwa Fomi. Fomi iko kule. Rompwe ya Burundi kwa kweli kwenye airport ni nzuri sana. Mnavyoona wandugu wapenzi gisi walivyoitengeneza rompwe ya Burundi. Kwenye rompwe ya Burundi tunakutana na mwanamama huyu anazungumza lugha ya taifa. Mada. Ujerekee huko ubona ukuyiri barabara barikoze neza. Mukaba muri ko murakora utunyu n'utundi ngaho. Urashaka kumbira utunyu muri ko murakora kuri irombo yacu. Yego. Aha anye turiko turabagarira amashugwe. Bayita igazo. Igazo. Uko turafuririra kugira ngo itagati imeregwe neza. Kugira ngo hasarije. Kugira ngo nyene abantu bahaciye babone nyene ko hameze neza. No musi nakagazo mbona muri ko muratera. Dushugwe dukure. Yego. Ikarokwe yacu imeregwe neza. Cyane. Nuko ubona bayikoze barabara ryaraberewe. Murakoze. Mwanamama huyu amesema kwamba yuko anatengeneza maua yanayoitwa gazo kwenye nchi yetu ya Burundi, kwenye airport yetu ya Burundi, kwenye rompwe yetu ya Burundi. Nadhani mnaona gisi gazo wako anazitengeneza hapa zikishakuwa ni maua mazuri sana, maua makubwa, makubwa sana tena mazuri. Tunamshukuru Mungu kwa kuona nchi yetu ya Burundi inaendelea salama. Tunamshukuru Mungu pia kwa kuona rompwe yetu imeisha na bado wanaitengeneza. Mwanamama huyu aliweza kutuambia vitu vingi vingi sana na tunamshukuru pia na yepi. Karibuni tena wenye kutaka kutembelea nchi yetu ya Burundi. Karibuni sana. Mnaona gisi nchi yetu ya Burundi ni nzuri. Waganda karibuni, Watanzania karibuni, Umarekani karibuni, France wapi, Hollande karibuni, Azii karibuni. Yaani karibuni kwenye nchi yetu ya Burundi, imetengenezwa salama usalimini.